muziki kutoka nchini Tanzania Juma Jux ameingia kwenye headlines nyingine, na hii ni kupitia posti yake ambayo alikuwa ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, kimuonesha akiwa kwenye mwaliko wa chakula cha jioni na bosi na mwanafamilia waanzilishi wa Hennes, bwana Morris Ara Hennessy. Msanii Juma Jux alipata nafasi hiyo wakati ambapo bado yuko nje ya nchi kwenye safari zake za kibiashara. Kwenye kikao hicho, Juma Jux pia alipata nafasi ya kuzawadiwa chupa ya Hennessy iliyoandikwa kwa jina lake, inayokadiriwa kuwa na thamani ya euro 3,100 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 7.5 za Kitanzania. Hii ni moja kati ya headlines kubwa ambayo msanii huyo kutoka Tanzania Juma Jux ameingia kwenye mitandao ya kijamii, ambapo ametrend kinoma noma. Na mimi niko hapa kwa ajili ya make sure na kupa zile trending stories ambazo zinakuwa zimemake lengo kutoka ndani na nje ya Tanzania kupitia Celeb Africa TV. So kusubscribe, kucomment na kulike kwenye mitandao yetu ya kijamii ili wa kwanza kupata data zote ambazo zinakuwa zinamake lengo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.